Tukiwa tu tumesimama hivyo, Matthew 6 verse 9. Matthew 6 verse 9 to 10. Matthew 6 from verse 9 to 10. Kama umefika hapo na Joe mwana, hiyo verse ni familia sana kwako, kwa sababu some people say it every day, some people say it once a week, wengine wanasemanga wakiwa kwa parade, wengine wanasemanga wapi wakimalizia maombi eh. Na inasema hivi, and after this manner therefore pray you. Tuseme pamoja, our Father who is in heaven, hallowed be your name, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Tufike mpaka hapo, yengine utaendelea baadaye. Bwana asifiwe. Tuweze kuomba. Father Lord, we thank you, we bless you for everything that you've done for us today. We are grateful for this morning. We are grateful that King of Kings and Lord of Lords, you have empowered us to come here to listen to your word. You have given us the grace, you have sanctified us, you have made us whole once again. And because of you, Lord, that's why we are here, to say thank you. That's why, Lord, we are ready to listen to what you have in store for us, Abba Father. May our minds, may our ears, may our hearts be directly connected to this word, that after this session, Abba Father, we shall not be the same as we were, King of Kings and Lord of Lords. May every listener, every viewer, may they be the beneficiary of this message. We thank you and we bless you, for it is in Jesus' mighty name we pray. Amen, amen. Tupige Bwana Yesu makofi mazuri. You can have your seats. Matthew 6, 9 to 10. Matthew 6, 9 to 10. But mostly nita focus na verse 10. Verse 10 inasema, your kingdom come, your will be done on earth, ama in earth. According kwa hii Bible imeandikwa in earth, lakini watu wengi tunasemanga on earth, si ndio? As it is in heaven. Na title yetu ya leo ni God's will for you. Kila mtu sema God's will for me. Na nataka nikukumbushe tena, God has a will concerning your life. Bwana asifiwe. Hiyo ndio kitu moja unafaa uko ukijua, na napenda na nitakuwa nawakumbusha, na sitawaichoka kusema hivi. Jeremiah 1 verse 5, Jeremiah aliambiwa, before I formed you in your mother's womb, I knew you and I sanctified you and ordained you. Bwana sifiwe. So hii inamaanisha that everyone's life iko na will ya Mungu kwa maisha yake. Na mimi usema, sio lazima ati usimame kwa madhabahu ndo will ya Mungu yonekane kwa maisha yako. Sio lazima uholdi mic venye na hold ndo yonekane ati Mungu kuna will anafanya ndani yako. Kuna watu hawataisimama hapa, kuna watu hawataishika mic, kuna watu hawataionekana na watu ama na kamera, but watakuwa wakifulfill the will of God. Bwana asifiwe. So ndo maana leo tunaongelea kuhusu God's will for your life, kwa sababu lazima to understand. Sitasema exactly what God is planning to do. Miss your prophets, japewa your chance, na maybe nikipewa it's good and I will be honored to do that. But sitakudanganya ni kuambia role yako from now on ni kukua mwalimu, ama role yako from now on ni kukua pastor. Lakini venye nita deliver this message, utaweza personally kuunderstand what is the will of God concerning my life. Bwana asifiwe. Na lazima tukikumbuka that in Genesis 1 verse 26, unaweza tuandika, utaisoma baadaye. Wakati Mungu alicreate man and woman, the first thing alisema, that these people shall have dominion. Kila mtu sema dominion.
Kukuwa na dominion inamaanisha authority. So these people, ama this man and woman, they will have dominion over everything concerning this earth. So uko na authority above all the animals, na ndo maana sisi huwa ndo tuna keep animals ama tuna tame animals, haikuangi vice versa, si ni ukweli? Kwani uko na paka ama mbwa kwa nyumba yao? Ni mbwa inakuambianga sio ni masaa yako ya kulala, ama ndo naambianga mbwa ni masaa yako ya kuingia kwa nyumba, ama ni masaa yako ya kutoka nje, na inakupata, ina obey. Kwetu tuko na kadogi tunakaitanga Stan, na inajuanga masaa yake ya kwenda kwa nyumba. Tukipointia tu hivi inajua ni masaa ya nyumba, na ikijaribu ku ati inajaribu ku resist, ukiambia Mr. Kimchezo, inajua mtu hataki mchezo, na inaenda straight kwa nyumba yake. Kwa sababu gani? Inajua there is someone above me, and that is this human being. Ama inajua this person akiniambia nifanye hivi, I will do it. Kuna one person ameisema, amekuwa tu na imagination, akasema imagine ikiweza kuwa vice versa. Sasa venye umekuwa ukifanyia umbwa, paka, kuku, mbuzi, sasa imagine ndio zinakufanyia hivyo. Kwanza mbuzi na kuku zinaweza kuwa na revenge nyingine kubwa sana, tumezoea kuzichinja. Anasema sasa wewe sikia venye tunasikia, si ni ukweli? But now venye Mungu alicreate man and woman, akasema now the first thing that you must know, wakati umeland here, the first will that I have for you is that you have dominion. Kila mtu sema again, dominion. Kwa sababu most of us, tukiangalia how we live, we do not live in authority ama in dominion. Venye sa zingine life huwa inatupanga, mpaka unajiulizanga, do I have control over this life, ama is the life that is controlling me? Bwana asifiwe. Na lazima tujue there are three kinds of will. Na number one ni yenye tunaongelea leo, God's will, hiyo ndo number one. Number two ni my will, kila mtu sema my will. In Isaiah 55 verse 8, Mungu anasema aje, for my ways are not like yours. So inaonyesha aje, pia we men, we have our own ways. Na mbona tuko na our own ways? Kwa sababu again tuko na authority. So mtu mwenye ako na authority, kuna idea yenye anakuanga nayo concerning the legislative area ako nayo. Unaelewana vizuri ama mmeshapotea? Najua baridi saa zingine yafanyanga watu wapotee kidogo. So kuna ile will, kama for example ni Mungu alikudesaidia breakfast utakula asubuhi, si ni wewe ndio ulidecide? Kuna mtu aliamka akasema leo nimezoea chai na maziwa, leo nitajaribu black coffee na tumayai. Kuna mwingine akasema nimezoea kukula sana asubuhi, wacha leo niende hivyo, minyozi tatetea huko mbele shida yake. Kuna mwingine Mungu hata ukiamka asubuhi si uende ulichague ile nguo utavaa, si ni kweli? Ama kuna mtu anasemanga, Lord show me the clothes I shall wear, and then unafunga macho, ukifungua unaona imetandikwa hapo kwa kitanda, unajua nao this is the cloth that I shall wear. So kuna ile man's will, na ndo kuna saa zingine I believe tumai kuwa convicted mara moja, unavaa this kind of cloth, una feel ndani yako usivae hii nguo, una decide kutu kuchange. Hiyo ni the Holy Spirit anakukonvict, anakuambia usivae hii nguo. Ni kwa sababu anajua there is a place you might go today, but uta feel a bit ama watu watashindwa kukurespond vizuri kwa sababu of how you have worn. So hapo kuna ways yako na kuna nao ways ya Holy Spirit, lakini kuna, nataka tujue, kuna a man's will. Tunapelekana vizuri? And again now kuna the devil's will. John 10:10 inasema the enemy comes to steal, kill and destroy. So already tunajua will ya shetani. If right now mtu akisimama hapa aseme I am working with the devil, right now mtu asimame hapa aseme you know I'm working with the devil, tunajua already huyu akona nia mbaya. Tutajua intention ya huyu mtu, hata tutaogopa pesa yake, si ni kweli? Ukisikia mtu anawake Illuminati akwambia shika 10,000 utachukua? Kwa sababu unajua hiyo pesa kuna something behind it, si ni kweli? Kwa sababu tunajua the intention of the enemy is to steal,
kill and destroy. So lazima tujue kuna three different kinds of will. But leo nataka to focus as youths the will of God, kwa sababu mostly as youths tuko in an era where we are trying to discover what our life holds. Si ni ukweli? Si kuna watu wakiwa class 1 walikuwa wanataka kuwa neurosurgeon. Wakaingia form 1 bado tuna hiyo neurosurgeon. Kuingia form 2 akaona neurosurgeon hiyo ni Kongo, akaamua kuwa daktari. Kuingia form 3 wakapatana na moles. Hey, wakasema hapana, acha nikuwe nurse. Kutoka form 3 kuingia form 4 ashakuwa patient. Nini ina happen kati hizo vitu mbili? Ni kudiscover and try to discover life. Nimepatana a lot of colleagues ama a lot of friends wenye walienda campus, wame study for this course, but after wame study for that course, kazi wanafanya haipelekani na ile course alifanya. Mtu alisomea neurosurgeon lakini akokuwa hardware. So hazipelekani, Bwana asifiwe. Kwa sababu mostly most of us youths, even mimi mwenye nawapreachia saa hizi, I am still figuring out my life. Venye nilikuwa 5 years ago sio venye niko now, na I believe in the next 5 years I will be a different version. I may still maybe be preaching the same way, but maybe my course of preaching inaweza kuwa imechange. Maybe my course of business inaweza kuwa imechange, kwa sababu I'm in a path of understanding what God has for me. Na ni vizuri wakati tunadiscover usitumie tu your brain. As much as Mungu ametupea the power and authority, which is a good thing, na sisemi ni mbaya, ni vizuri waambie Mungu, Lord, let your will guide me. Kwa sababu at the end of the day Mungu anajua what is really best for you. Hebu jiambie, God knows what is best for me. Na kila mtu nimesema ako na will ya Mungu. Kwa hivyo usijione ati you are of less importance kwa sababu ati at the moment hujasimama kwa madhabahu. Kwa sababu kuna time nilikuja ku notice watu walikuwa wanaonyeshwa, ukisimama kwa madhabahu then you are doing the will of God, and which is a lie, kwa sababu kuna watu wengi wamesimama kwa madhabahu and they are not supposed to be there. Bwana asifiwe. Mnasema Malcolm kwa ndio umeamua aje? Yaani ni ukweli, kuna watu hawafai kuwa kwa madhabahu, na sio kwa ubaya. Kuna na nilitoa one a good example. Imagine tukitoa our technician mali yako, tuanze kumwambia when he preacher. Bwana asifiwe. Nataka muone what we will be missing because our technician hayuko mahali anafaa kukua. So some people, the will of God is working best when you are there, not here. If let's say for example niache role ya pastorship niende kukua KDF, si ati nafanya kitu mbaya, but I am missing the will of God. Ile plan amesema I will do better in this area. Tunapelekana vizuri? Na ndio maana nilisema Jeremiah automatically ilikuwa akuwe a priest, kwa sababu baba yake alikuwa a priest. But Mungu akamwambia, now wewe hautakuwa a priest, you will become a prophet. That is a thing that I said for you before you were born. Na ni vizuri as a youth ukiomba, ambia Mungu, Lord, show me what I should be doing. Na God is gracious enough kufungua your eyes ukiwa umelala, anakuambia, now this is what I have for you. Bwana sifiwe. Mungu anafungua macho yako, anakuambia, you thought you are going to be this, this is what I have for you. Now what is the importance of doing God's will? Kwa sababu not only is your life going to be better, but the life of the people around you are going to be better. A good example ni Abraham. Abraham alikuwa from a family, a good family. Abraham alikuwa wealthy even before God called him. Nataka tukumbuke hapo. Abraham hakuwa maskini, tujue hivyo. Sawa? Abraham hakuwa maskini. Alikuwa sonko. Alikuwa kwa familia sonko, kwa sababu the Bible inasema, and he gathered up his things. Akachukua his wife, akachukua his nephew, akachukua his servants. Mtu akona servants sio mtu maskini. Bwana asifiwe.
But because ali decide now to walk in the will of God, everyone mwenye alikuwa na yeye walianzia kukuwa blessed to a point that kukaanzia kukuwa dispute between the family of Lot na the family of Abraham. Why? Because someone was blessed na haikukuwa peke yake, ilikuwa the society. So ukitembea kwa the will of God, not only is your life going to change, the life of people walking and surrounding you zitaanzia kuchange. Tunakubaliana hapo? Na hii time imesonga, hata sijaanza vizuri na already. And so nitakuuliza, what is the will of God in your life? Na kama ujui, let that be your prayer today. Unaambia Mungu, Lord, I want to know what is your will for me. Ndo kama uko in a wrong area, Mungu akudirect in the right area. Na kama uko in the right area, uanzie ku perfect your skills in that area. Now some of us tuta discover the will of God at an early age. Na wengine tuta discover at an old age. Mwenye alifungua KFC, alifungua akiwa 60 years. 60 good years. Na kuna mtu alianzisha Facebook akiwa college. Nataka muone the difference between those two. But at the end of the day, those people wali decide kufanya the will of God in their lives. Na nimesema kuna mtu will ya Mungu akizaliwa ilikuwa a create stima. Na from him generations ina benefit kwa sababu ya stima. Kuna mwingine tu aliyekuwa with an aim a create this type of car. Na because of that a generation ina enjoy this type of a car. So lazima kukijua that neza discover the will of God at an early age ama at a late age. But the reason why some of us what tuna discover at a late age ni kwa sababu most of the time huwa tuna walk in our own ways. Bwana sifiwe. Una walk in your own ways. And so Mungu, as much as ni a man of authority, huwa ana respect the choice that you make. Anakuambia, if this is the choice that you have made, is okay. But that time when you are ready for me to lead you, I will be there to guide you. Bwana sifiwe. Na God knows what can save you and what can kill you. In every path that we take, unaweza take path ya life ama death. Kila mtu sema life ama death. The Bible in the book of Proverbs 16 verse 2, if I'm not wrong, inasema, and unto man it may seem right, but that path is leading him to death. Kuna path unaweza take, na kukufa imanishi kukufa physically. Unaweza take a path ukufe spiritually. Unaweza take a path ukufe emotionally. Unaweza take a path ukufe mentally. Unaweza take a path ukufe financially at the end of the day. So why? Kwa sababu at the moment it seem right. Kuna mahali when you ameshai invest, ulikuwa unadhani this is a good business to invest in, lakini pesa zote zikafanya nini? Kuna kesi tulisikia this week, 15 billion I guess if I'm not wrong, 15 billion loss. Na hao watu wali invest, to them it was right. But God saw that this thing might happen. Ana mimi kuna mali nisha invest na kikaniramba. It was good, it was a right decision. Unajua ukifikiria kuinvest mahali unaonanga hii mpaka unaanza kuona venye utaanzia kuomoka polepole, unaanza kuomoka polepole mpaka unaanza hata kutembea venye umeomoka. Na the moment ujaomoka umesha invest, wewe sasa unangojea income ianze kukuja. Kukaka kidogo mwenye uliinvest kwake anaanza kuwa mteja. Unashindwa kwani kunaenda aje? Unasema labda ni network. Unajua unajiconfronting hivyo nini? Kidogo kidogo hivi ukiingia WhatsApp huoni profile picture yake. Kidogo kidogo hivi ukienda Facebook profile is blocked. Hai unaanza kusema atakani network, kwani network ina blocking profile picture za watu. But at the end of the day that seemed right to you. But that path ilikuwa inakulead to death. Na ndio maana Mungu anajuanga things that can save you and things that can kill you. Na ndo maana ni vizuri, not just use all of us tuko hapa, lazima tuambie Mungu, let us know your will, kwa sababu it may seem right for us,
to do something as a church, but Mungu anajua this thing can bring chaos. And so sisi tunafanya kwa sababu it's a right choice. Na ndio maana nimewaambia mtu hata ukiwa na pesa ya kuinvest, place it before God akwambie if it is the right thing to do or not. Bwana asifiwe. Kuna people nilisikia story hii wiki. Walikuwa Brazil, walikuwa wanapanda ndege. Na kwenda kupanda ndege ikaende waka miss the flight. Na walikasirika kwa sababu kulikuwa na technical issues. Time ya ndege ikafika, ndege ikaenda, wakabaki. So wanakomplainia kwa customer care, oh, mbona sasa una sasa hii kazi mmefanya, new people are so disorganized nini? Kukakaa tu hivyo complain hata kukaa sana. Hiyo ndege yenye imeenda ikaanguka and everyone died. So imagine ulikuwa at check customer care venye how disorganized your work is. Alafu kidogo kidogo unasikia the plane that ulikuwa upande imeanguka. Utatank customer care ama kutenda aje? And so how watu wenye walikuwa na complain wenye wamemiss your flight wakaanza ku thank God, hey, thank God siko kwa hiyo ndege, sasa mimi ndo ningekuwa hapo, sasa mimi ningekuwa hapo. Kwa sababu gani? God alikuwa anajua. Alikuwa anajua this thing might happen. Na it's so unfortunate for the people when you will experience that. But ni vizuri saa zingine wakati something does not go your way, kaa chini uanze kumeditate, was this the will of God ama was it not the will of God? Unapata tu mrembo amepigwa character development, anasema oh I will never love again nini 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 bla bla bla, kukakaa hivi unakumbuka kumbe angekuwa side chick kama second wife na hajui, lakini alikuwa anasema this is the man, na kama sio hakuna mwingine. And so anaanza kukua bitter, yet Mungu alikuwa anamsave kukua side chick na hajui. Simesikia story kaa hiyo warembo, simesikia story kaa, mnajifanya mjui hizi story, simesikia story kaa hiyo. Bwana asifiwe. Now you should understand that God's intention you should understand God's intention in your life and not what people think. One thing about intention ya Mungu zinaweza collide na what people think. Mungu anaweza sema this is the path, na kwa watu watasema this will never make sense. Uliza Isaac mwenye aliplant in the time of famine. Watu walikuwa wanaona this man is crazy, but Isaac alikuwa anajua what God is going to do in that moment. So lazima uko kijua that sometimes when God speaks ama wakati Mungu will ya Mungu iko hivi, inaweza collide with men. Kama one time nilikaa tu chini, hii wiki tu nilikuwa tu kwa barabara. Na nikahape niliona more than 100 cars zilikuwa KDQ. Nikaanza kujiuliza, na si economy ni mbaya venye watu wanakompli, hizi gari zinatoka wapi? Mpaka kunakuwa na hiccup ya number plates zinatoka kutoleshwa mpya, kwa sababu NTSA wamesema gari zimekuwa mingi excess to a point that material kutengeneza number plate imekosa. So nikakaa chini nikauliza tu Mungu, kunaenda aje? Bwana asifiwe. Kwa sababu one thing about the will of God, wakati time yako imefika, whether the season is cold ama hot, whether kuna famine ama kuna floods, whether kuna diseases ama everyone is healthy, when it is the time, it is the time. Bwana asifiwe. Na lazima ukuwe bold enough unasema, God's will for me is this. Your age might be young. Na Mungu anaweza kufanya u reach to a level, hata maybe mtu wa 50 hajafika. Usikuwe afraid just because you are young. It is the will of God for you to start there. Bwana asifiwe. It is the will of God. Inaweza kuwa crazy to some men out here. Wanasema huu mtu, mostly kama ni ladies tunapenda tu kusema huu ni mbaba. Hakuna kitu ya maana anaweza kuwa anafanya at this age, tunasema ni mbaba. Wacha waongee, it is okay. One thing about men, wataendelea kuongea. Whether you do good ama you do bad. Bwana asifiwe. Whether you, unajua watu tu wanapendanga tu kuongea. Maybe for example umebarikiwa na umechoka, alafu mtu akikuja kuongelesha ujisikii kuongea, atasema uko na maringo. And then ukiamua kuongea, atasema anapenda kujionyesha. So at the end of the day unashindanga, unajiuliza niongee ama ninyamaze, which is which? But at the end of the day people will keep on talking. But what you should be more focused on is what God is saying. That is the main thing that unafaa kufocus on. Kwa sababu Mungu ndo anajua what is best for you. Sema God knows what is best for me tena. Tuna misingi the bigger picture kwa sababu watu wengi kenye Mungu ana plan.
na hata sisi pastors tusimsituone hivi, hata sisi tuna missing the bigger picture. Kuna saa zingine Mungu anatuambia haki kitu tunasema hai atakani wewe Mungu inaishuku. Kama Abraham mwenyewe the father of faith aliona hii history Isaac ikai ku make sense. Wacha tutafute mtu mwingine, wacha tukusaidie. Unajua saa zingine tunapenda kukusaidia Mungu kwa kazi yenye sio yetu. Mungu wacha tukusaidie kufanya hivi. Unafaa kuingia kwa certain job na ufai kuingia na corruption. Lakini wewe unasema acha nisaidie Mungu kuingia and then unalipana pesa. And then unakuja hapa kwa church unasema hey God did it. Manzeni God. Na tunajua tu Mungu tu anakaa tu hapo jua kijua hii sio wili yangu. Hii hapana, hii sio wili yangu. Bwana asifiwe. So lazima uko ukijua that intention ya Mungu, Mungu akona an intention in that will anakupea. Na lazima uinvite Mungu, uambie Mungu, now show me what you want to do into my life. Bwana asifiwe. Kwa sababu hii will yenye amekuwekea kwa maisha yako sio ukue mtumwa. Nataka uunderstand hapo. Sio ukue nini? And watu wengi tunadhaningi hata kama the Bible inasema we are meant to experience suffering, saa zingine haimaanishi we should dwell in suffering. The will of God nasemanga, and he came that we may have life in abundance, not in heaven, here on earth. Na mimi nasemanga tutafika heaven, tutasikia testimonies zingine. Wewe unajiuliza watu walikuwa wameokoka juzi, testimony anapatiana, tunashindwa ni hizi testimony tunadhaningi ni za watu wako kwa cult ama nini. Kwa sababu one thing lazima tujue, it is God's will. Apart from Malcolm have called you to be a pastor, ama Malcolm have called you to be a singer, ama Malcolm have called you to be an instrumental, apart from that, it is the will of God wewe uweze ku live a life of abundance, not a life of survival. Nataka mu understand hapo. Life of what? Kuna difference ya abundance na survival. Utajua mtu mwenye ana survive na mtu mwenye ana live na abundance. Bwana asifiwe. Ukitaka kujua mtu ana survive, mpeleke kwa hoteli, mlipie ngiri mbili lunch. Utasikia kikwambia hii ngiri mbili ungenipea, hii ingenieka mwezi lunch pekee. Na